Ule anga kurukunga Uncle Styles. Ya, yeah, Uncle Styles. Na mbona amjai toa ngoma. Imagine alero, pia pia, na andi muachile na Erema. Ya, ya. Yini, muli kutikana na Uncle Styles. Uncle Styles. Yeah. Sikango kuchia same microphone, iga iga. Before, ali atarachi kutote, vinga na King Kia plan, weti yo muachio, eh. Anko vipi? Niko fresh bro. Uko sawa? Yaani mori kutigana, muko tu. Eh? Yeah, tuko tu. Kwa event hapa na pale. Kwa kila kitu. Eh. Actually kwa kila kitu. Maana tumekuwa mandugu. Mmekuwa mandugu. Yeah, unajua yeah. Kuna watu tunakuja nakutana nao kwa mfano ukiingia kufanya kitu kipya. Mimi nikianza kuimba, nikianza kuimba. Sisi tumekutana kati. Tumekutana kati mahali fulani. Okay. Yeah. So, before wewe takuja baadaye tuongee nga kina ande kwa ile ule kwa sige Swahili kwa jina sige kusi. Tikango tora la kwa nana about homu waki dawa yete nga inuwa vile nga na ki. Mnaweza fanya, mfanya ngoma? Yeah. Na mukasema yeah. Ndiyo. Yeah. Ndiyo ngoma. Tuende kazi. Hehehe. Mwanchi wapata kari nye iwe re ngoma ya wangwa na wabere Uncle Styles. Ah. Uncle Styles. Leo ni siku ya kupati, sijakuja na fulani, so watoto mchekati, tuliwashe burudani, misipendi visirani, leo lazima niwe, wale wote mkondani, hebu tazama yule, wauwe, wauwe, mamie, mamie, wauwe, wauwe, mamie, mamie, alengo mali sakateo, alengo mali sakateo, Halengo mali sakate oh, halengo mali sakate, halengo mali sakate, halengo mali saga, halengo mali sakate oh, halengo mali sakate. Anaingia kate, analisakata go matoto, anaingia kate. Analizongosha uno, anaingia kate. Analisakata go matoto, anaingia kate. Analivuruga uno. Kama unapinda ipepe yote chuchuma, kama unavua pinda magoti kula goma. Hasa twende chini kate, oi kate, oi kate. Wote twende chini kate, oi kate, oi kate. Kama una yumba kuyumba e, chunga kugongwa na chupa e, kama mtoto amejipa e, gia kati na yeye, e wauwe, mamie, mamie, wauwe, wauwe, mamie, mami, halengo mali sakateo, halengo mali sakateo, halengo mali sakateo, halengo mali sakate, halengo mali sakateo, halengo mali saka. Halengo mali sakate oh, halengo mali sakate. Le grand papa Tesla, asante sana kwa bite. Umetoka jasho, nitakupa kakitu. Wauwe, wauwe, mamie, mamie, ah. Wauwe, wauwe, mamie, mamie, eh, eh. The young, muziki wasikilize. Hey. Halengo mali sakateo, uh-huh. Halengo mali sakateo, halengo mali sakateo, halengo mali sakateo, halengo mali sakate, halengo mali sakate, halengo mali sakateo, halengo mali sakate. Hey, hey, halengo mali fanye nini? Goma lisakatwe. Hey, lipinde tu mgongo kama kawaida. Zina. So, hey. Omu waki ndio hii hapa, na ilisha makiwa, iko sawa. Mshukuru. Sasa tena kazi ingine, tena msema wakomba, kasi ya nina anenjirezi. Yeah. Iye yeah. Kwenye kubona, ikatima itinganga yera achike. Yo, tukuna plan kubwa. Uh-huh. So, haza ni producer tu tunashughulika na maproducer. Uh-huh. So, tunawaleta kazi ingine motu sana. Hii ni Tesla amefanya. Ya, yeah, Tesla on the beat, nda amegonga hii. Oho, lakini bado video tera soka? Yeah, video bado, uh-huh. Lakini video ilikuwa short. Uh-huh. Actually, kwa anda editing. Uh-huh. Yeah.
Oh, ya hii ngoma hii. Yeah. Aha. Yeah. Anyway, kazi safi. Yeah. Wetu naga wono, naande Uncle Styles, naande karagota kuchama, mbado tena. Wewe utakuwa hapa naye. So, tika kutunara kuwa about wono ngoma eye yako reta maigari tukuli ya rero, Alberta Fly. So, nga ki Eva angete Valentine's yeye igatara ya kumina ine conference, yoko chiko se unapeleka mu... Alikiri ni conference yeji. Eh. Ajenga njiko cha kuita round ya. Eh. And there was momo ndairo asigite. Eh. Eh wono ndobwa the other ways. Eh. Ajenga kinere wono ndoko cha kuiva jaga. Iko yani wono nga kwa mwire ngana kia conference to iko na this time round. Awe ale ngenje ni mbwa tabake tiketi. Tiketi na were ere ready. Yes. Kina wono nenda ka gari ugingari gako nya kumusa nya kwandenga. Ya tego cha kubabu ya bwana. Wachile chi conference chi nyingi. Yes. Takura tikura rangi geko babo na rangi geko cha kubena na rangi geko babo. Aha. Lakini uko kwa na yon community. Ya. Wete. Ngagine ile bwiki na bwana no. Mhm. Ah conference tini kwa ndo. Yes. Jana ra kori tari kolisk. Mhm. No. Uwanja ni nobia. Mhm. Uwanja ni kubwanchire. Yes. Uwanja ni nobia. Mhm. Uwanja ni nili yogo moyo. Mhm. Ono linde endo bwanje no meta gokorose. Asebore no kunya kubigereke. Ala tukaka kamongara ngagero roche twibise. Tingo cha kubise ni tukulimonga yaya bonu tikangi bisenga ngende conference. Mhm. Atianje ndikiri tukoka tyangwa ndende conference. Mhm. Lakini 14 ndo lino onde tingo cha conference. Aha. Ani litoke dida toke to kuyeka. Mhm. Ngoma debona bi kichinya nya byega amanga nawe wero. Ngonaro. Ongebuna yenje dina morora no yugukura matara korora mtutu na waka uneta ya umbiteto moyo unika yaba baby sinu janja kwako ni mezama baby kila kona zizi tunatamba Alberta Fly tende sasa Ungebuna yenje dina morora no yugukura matara korora mtoto na waka uneta ya umbiteto moyo uneka yaba ungebuna yenje dina morora no yugukura matara korora mtoto na waka uneta ya umbiteto moyo uneka yaba wanjete baby wanjete baby hey yeah omwana chocolate Omana chocolate, omana magnet, magnet, magnet. Omana magnet, omana chocolate, chocolate, chocolate. Omana chocolate, omana magnet, magnet, magnet. Omana magnet. Wine, wanna wine, kapelo nabo wine. Mina feel better. Wine, wanna wine, kapelo nabo wine. Mina feel better. Omana materere kubata, agwata gafiga efanta. Ondara wiyaigo emata Ondago tiga iga yetata Umano materere kubata Abuata gafiga efanta Agutara wiyaigo emata Otago tiga iga yetata Hey, sinu chanja kwako ni mezama Baby Kila kona zizi tunatamba Baby Sinu chanja kwako ni mezama Baby Kila kona zizi tunatamba. Omona chokoli.